Tao, watu mia wa kwanza wa regular.
VIP watu 50 wa kwanza 2000. Watu wakae kama watu. Kabisa. Si ndio? Kabisa. Wewe una enjoy muziki. Na enjoy sarakasi na pia mfuko inasikia. Unasikia pia. Eh. Sema mambo inakuwa best the one pale tukutane. Tu enjoy tu maisha hii ya dunia saa hii. Haitaki mambo mingi, haitaki makasiriko, haitaki mafeelings mingi. Unaongeza tu akili kidogo. Kabisa. Utaongeza kidogo. I'm going to go to the hospital.